this government does not condone extrajudicial killings. We have said extrajudicial killings must come to an end. We have said as an administration, under the leadership of President William Ruto, we will end extrajudicial killing, because extrajudicial killings of the people of Kenya is not only illegal, but it's a violation of our constitution, it is a violation of our laws, and it's a violation of our humanity. Kwa hivyo mimi nataka niambie wazazi, ile mambo ya zamani ya vijana wetu kupotea kiholela, ati kwa sababu wamekuwa washukiwa, hiyo tabia serikali hii imekomesha, na mheshimiwa rais ametoa amri, sisi ambao tunamsaidia katika hii kazi, tuhakikishe kwamba vijana wetu hawapotei ama kuuawa ovyo ovyo na wale ambao ni maofisa wetu wachache ambao labda wanakuwa wapotovu.